Dr. Devin Patrick, mwenye miaka 28, mkazi wa Mwanza. Anamiliki famasi ndogo jijini Mwanza. Katika majaribio yake ya karibuni, amefanikiwa kuandaa formula ya kemikali ambayo ina asilimia kubwa ya kufanikisha kinga ya kudumu dhidi ya virusi vya corona. Mpango wake mkubwa ni kuifikisha formula hii katika maabara kubwa za kitaifa, kitu ambacho kitatufanya tuione kinga hii ikitolewa bure ulimwengu mzima. Hatuhitaji wa hivyo. Andaa watu haraka watakaoifanya kazi ya kuchukua formula hiyo. Tukio zima linatakiwa kuonekana kuwa ni wizi wa kawaida uliofanywa na watu wa kawaida. Ugh!